Klabu ya Itierio FC kurwa sebonge ya bonchari ikikia berige kwa kusori ya asset league ya county na kukua kia berige kwa kusori ya sechi tournament au au na kukurabu ya nigobono wetera asomo kochi obo Richard Nyabuto baruro kwa sababu chia saba antobo moyobo wanchoku ya kwe sokia elioko basira elioko bakonya kwa ikirani ya amagani yabo nigoba ya sanga ya negato set geta ya TV asegi tigie chika sori ya Itierio asemambia yeli tukulia lero Mwana mwana ya hivi ndivyo tibia tusumbwa na mwana ya transport na mambo ya mwana ya chile fali. Lakini ndo tuwalate, minika ya tuwaki langi season isato, ni season ya gata totole. Kuna wata ya matole kubuwa terona, paka tuikiri ya timu ya levo ya ikire sabo ono higa. Lakini wano ngulu towe county league, nkwanda tole gochi, dijono. Na sayango to konya, na antuka asa inikuli hii, hawa antuwala hatu kugatsi. Hawa ise, ya season yende, ya tuta ya togochi ya za regional. Because ntuwa lichi timu chetu chia wabugi akumu. Akoba ya financial constraints bakaruhusi ku regional so ngabonchari ko ntubwa timu ego to represent as regional toligereti na tohote ya bantunga mochamo agar to support amna banchari to support timu yetu ya Itierio agenda regional hapa ku timu yetu kituwe na tusumbwa ni fair balls to rack of balls vitu kaizo ndio huwa tuko na challenges maybe ukisikia time ya game iko lazima tufike alafu kujimaintain tu yani unatembea tu na time yako pia kojale tunaomba mtuletee mpira tukipata sponsor atusaidie mpira ndio imetukoza sana